kutoashibisha kwa jina la Yesu. You're welcome in this place, King Jesus. Pray for Father, our pastor. Pray that you use him, O God. Possess his mind and his spirit. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen. Amen. Tutakwenda kumkaribisha pastor. Hallelujah. Glory to God. He's a mighty God. Nimejifunza katika maisha yangu. Mungu huwa aendi na multitudes. Always Mungu anakwenda na few. Wale ambao wako willingly to follow his ways. That's why nasema even a way to go to heaven is narrow. And the one that I will go through that road will be few, my God of Zion. So I pray that our ears will be open to hear what the Spirit of the Lord is telling us today. Hallelujah. Karibu sana pastor. Amen. Thank you, Jesus. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema. Nimesema Mungu ni mwema. Nimesema Mungu ni mwema. God is good. And all the time, God is good. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya yenu nyote ambao mmeweza kuwepo jioni ya leo. Tunamshukuru Mungu sana kwa muda wa maombi ambao tumeweza kuwa nao pia. Mungu awabariki sana. Napenda kujifunza ya maneno ya Mungu ya muhimu kutukumbusha katika kutembea kwetu na Yesu. Amen. Katika kutembea kwetu na Yesu, tuna idadi kubwa sana ya Wakristo, tuna idadi kubwa sana ya watu wanaompenda Mungu, waliokoka, wakampokea Yesu, wakaanza kutembea na Yesu, lakini kuna vitu katika kutembea na Yesu vinatokea. Ni vizuri kujua vitu fulani fulani ambavyo vinakuwa sababu ya ajali katika safari yetu ya kiroho. Napenda kuzungumzia the most common causes of spiritual accidents. The most common causes of spiritual accidents. One more time. The most common causes. The most common causes of spiritual accidents. Vitu ambavyo vinajulikana sana kusababisha ajali za kiroho. Ajali za kiroho, vitu common vinavyojulikana ambavyo vinasababisha ajali za kiroho. Unapotembea na Yesu, kuna vitu ambavyo lazima uvifahamu ili usiweze kupata ajali za kiroho au ya kiroho. Na ikitokea unapata ajali ya kiroho, ujue namna ya kurecover. Amen. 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 Mtoto mdogo anapokuwa amezaliwa, anakuwa hajui mengi. Lakini anavyoendelea kukua, kuna vitu vingine vinamtokea bila lengo la kumuumiza, rather kumfundisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kutokea ajali anazopata mtoto, anazidi kugain wisdom. Kuna njia nne za kupata wisdom, kama unakumbuka. Njia nne za kupata wisdom. Njia ya kwanza tunaijua ni kupitia neno. Amen. Wisdom comes by hearing of the word of God. Kupitia neno tunapata wisdom. Njia ya pili ya kupata wisdom, nakumbuka, experience. There are some things you got to go through to be able to gain wisdom. There are something you got to experience. As long as you do not experience, you will never gain. And God allows us every now and then to go through some things, experience something, so we'll be able to gain wisdom. Bwana huwa anaruhusu wakati mwingine tupitie vitu fulani, tupate ajali fulani, ili tuweze kupata hekima zaidi. Hallelujah. Amen. Njia ya tatu naikumbuka ya kupata wisdom ni nini? Laying hands. Kwa kuwekewa mikono, unapokea pia wisdom. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani anakumbuka ya nne? Ipi hiyo? Okay. Tupigie Mungu makofi kwa ajili ya maiga.
Kuna the gift of wisdom. The gift of wisdom. Unapata wisdom kwa sababu ni gift Bwana amekupatia. Njia nne. Njia nne kama ulikuwa umesahau. Ndio maana ni vizuri kujifunza neno. Hallelujah. Kwa hiyo kwa kifupi lazima kuwa na hekima, na hekima usipokuwa nayo utagonga vitu vingi sana. Wisdom, Biblia inasema wisdom is the principal thing. Wisdom, hekima ni kitu cha msingi sana. Get wisdom, get understanding. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako unajifunza maneno leo. Mwambie kwa sauti kubwa zaidi, najifunza maneno leo. Title yetu again ni the most common causes of, come on somebody, the most common causes of spiritual accidents. Ajali zinapotokea au inapotokea, either umefanya kosa kwa kujua au kwa kutokujua, au mwingine amefanya kosa kwa kujua au kutokujua na wewe ukahusishwa. Make sense, right? Tukitumia mifano ya kawaida, vitu vinavyosababisha ajali za barabarani, tumepitia kitu tumejifunza na naongezea leo. Tulisema cha kwanza kinayosababisha ajali za barabarani ni distracted driving. Mnakumbuka? Distracted driving. Unapokuwa unaendesha gari, hupaswi kuwa na shughuli nyingi au kuruhusu vitu ambavyo vinaweza vikaondoa focus yako from driving. Tuko pamoja? Unapotembea katika wokovu, my brothers and sisters, nasikilize. Unapotembea kwenye wokovu, kuna vitu hupaswi kuviruhusu viingie vikakutoa kwenye focus ya wokovu. Tunapata ajali za kiroho. Mtu anaacha kuomba, mtu anaacha kutoa sadaka, mtu anaacha kwenda kanisani, mtu anaacha hiki au kile, kwa sababu tunakuwa distracted na vitu mbalimbali. So vipitia vitu vichache vinavyokuwa distracted kwa Kiswahili nini? Kama Kiswahili kwa distracted. Kunini? Tumeishi huku muda mrefu, si ndio? Kutokuwa makini. Kutokuwa makini. Hilo tunaweza tukalitumia hilo pia. To be distracted, kutokuwa makini. Unakuwa distracted. Ni kama unaingiliwa na vitu ambavyo havipaswi kuchukua maindi yako at that particular time. There's nothing sensitive such as walking with Jesus in salvation. We take it so lightly. Ukiokoka mwanzoni, we become sensitive to our salvation, to the salvation of the Lord. We become sensitive. Tunamfuata Mungu, tunakwenda kwenye maombi, tunafanya hiki, tunaomba. Halafu baadaye, guess what happens? Hello, talk to me. Sensitivity inatokea, desensitization inatokea. Tunakuwa desensitized. Kwa Kiswahili nini? Jamani, kumbushe. Kuwa desensitized. Never mind. Tunakuwa desensitized. Tunaondolewa ule umakini. Thank you. Tunaondolewa ule umakini kwenye hicho ambacho tunatembea nacho kwenye wokovu. That is the number one reason why many believers, hiyo ndio sababu ya kwanza wengi wa Kristo tunaanguka, tunaacha Mungu, tunaacha kile, unakuwa desensitized. Na shetani alivyo muhuni, anaweza asikudesensitize kwenye wokovu as wokovu, lakini akaenda kutafuta kaeneo kwenye wokovu akadesensitize. Unaweza ukakuta mtu ni muombaji mzuri, amekuwa desensitized kwenye utoaji. Shawahi kuona mtu ameokoka sana lakini mchoyo? Come on, talk back to me.
tunakata ndimi vizuri sana, tumeokoka vizuri sana, lakini kwenye kutoa ndugu yangu shida, shida hiyo. Kutoa hakuna kitu kibaya kama kwa mlokole mchoyo. Shetani anakudesensitize kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kuna maeneo yani, jamani, jamani, let's be very serious with salvation. Let's be so serious with salvation. Amen, amen. Sasa nianze kutaja maeneo machache ambayo tunakuwa distracted tunapokuwa tunaendesha ile gari la wokovu. Remember the first reason tunakuwa desensitized, lakini hapa ni kwenye sababu ya kwanza inayosababisha ajali, ni distracted driving. Distracted driving. Sasa vitu vichache ambavyo tunavitumia kama mfano, let me read this to you. We can be distracted by people. Sindio? We can be distracted by people. People can influence you either way. Am I right about it? Sindio? Watu wanaweza waka kuinfluence. Kiswahili nini kuinfluence? Kushawishi. Thank you so much. Una kisha unakuwepo. Nasaidia sana. Kushawishi. Amen. Watu wanaweza kukuinfluence, wakakushawishi. Na unaweza ukashawishika, ukawashawishiwa. Come on now. Sivunje ulimi, eh? Naogopa nisivunje ulimi. Ni kazi kuweka POP kwenye ulimi, unajua. Come on. Hallelujah. Kuweka POP kwenye ulimi ni kazi. But people can influence you either way. Watu wanaweza kukushawishi ila kwenye mazuri au mabaya. Na ndio maana as good as somebody can be. Haijalishi mtu ni mzuri kiasi gani. Jamani, tuombe Mungu kabla ku hook up with people. Tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Let me read this. Include what? Family, friends, and so forth, right? Let me read this again. Wise Christian people, family, friends, partners will build you up, help you, and bring wisdom to you. These are wise people. These are good people. However, bad people can lead you to sin based on what? Based on the nature of your friendship. Based on the nature of your friendship, of your relationship. Sasa, kuna vitu mpaka ukiexperience ndipo unapata hekima. Ukinunuliwa gari, niko naongea na Pastor Nunu leo. Ukipewa kitu cha bure, unaweza kuambiwa na gharama ya hicho kitu cha bure. Gharama itakaa kwenye kichwa. Lakini hakuna pain ya ile gharama. Ukinunuliwa nyumba ya bure, gari la bure, unaweza kupata shida kulitunza kwa sababu huna experience ya namna kukipata. Wakati mwingine kuna vitu vingine Bwana huwa anaachilia tuvitupate tuweze ku gain wisdom. Jamani, kuna watu wanajua namna inavyogharimu kumrudia Yesu tena ukikoroga. Watu wasiojua ilivyo ngumu
inavyosumbua kumfeel Yesu na uwepo wake na kufeel tena presence ya Mungu na ujazo. Wasiojua wanaweza kuwa unachezea shilingi kwenye choo, unachezea kwa sababu hujui. Watu waliogongaga wakaona ilivyowagharimu, hachezi tena anapokamata ile waya tena, hachezi. Ukipata mume wa kwanza au mke wa kwanza mzuri, yani everything is wonderful, ukachezacheza ukampoteza, siku kija tena kuoa au kuolewa ukapata mwingine, utakuwa mwangalifu sana. Hawa wasichana wetu wa siku hizi ambao ndoa ni ya kwanza, ndoa ni nzuri, hamna kitu, wanaanza kucheza tu, wanakoroga koroga tu, mwambie sitaki, siku ikitokea bang, yule mwanaume au yule mwanamke amepotea. Yani itokea hapa nikakoroga koroga pasta nuno aka Mimi sema sepa. Pasta nuno akanichomoka. Alivyo mzuri. Kazi jamaa, ni kazi kupata mwanamke mzuri ndani na nje. Inatosha. Brother Joe. I'm preaching good. Kazi sana. Same, likewise, ni kazi sana kumpata mwanamume mzuri ndani na nje. Anyway, tuendelee. Pastor, can I say something? Come on, mama. Come here. Bwana asifiwe sana. Amen. Pastor anaongea vizuri, anavichanganya vyote kwenye kitu kimoja. Anaingiza spiritual, natural and everything. But I want to touch this part of us that causes us to fall is our mind. Everything starts from here. Come on. Even to lower yourself start from here. Even to see yourself better than others start from here. So the mind is a big engine that God has handled a human being. And when you conceive something well, you can do anything. Come on. And Anasema you can do anything through Christ that strengthens you. Hallelujah. Kuna vitu ambavyo when you don't know God, usingeweza kuvifanya. Wala usingeweza kuvifikiri. Ndio. Lakini kwa kumjua Mungu, kwa kutembea na Mungu, anaanza kukuonyesha wewe ni nani. Come on. Kwa sababu wanadamu unaotembea nao, hakuna anayejua destiny yako. Come on now. Hata aliyekuzaa ajui destiny yako. Na anayekulea ajui destiny yako. Na marafiki wanaokuzunguka hawajui destiny yako. Kwa hiyo pastor alipokuwa anaongea anasema kwamba we have to be careful with friends. Very powerful. But anytime, every time when you walk with God, the first thing you have to know who you are. Unajua kuna kitu kimoja. Wewe ujiweke kwenye sehemu ambayo people they have to follow you. Jesus. Sio wewe follow them. I always teach my children, come on, you have friends and you know what you believe is right, make sure you influence them. Hey, because the day they will influence you, you will come out of your destiny and follow them. And you'll realize even themselves, they don't know where they're going. Where will you go? Na yo naenda wapi? Lakini once you hook with somebody who doesn't know himself. Come on now. That's why the Bible says, kipofu aweza kumuongoza kipofu mwenzake. So when we walk with God, Hallelujah. He has a way of revealing himself to Hallelujah. Us. What is wisdom? Glory to God. Glory to God. Naweza nikazaliwa boom boom boom. Come on. Na sijaenda shule. Lakini when I hook with the Holy Ghost, Hallelujah. When I hook with the Holy Ghost, He will tell me don't go there, go this way. He will tell me don't take right, take left. Yes. And the people that will follow me, even if they are so educated, if they will follow me, will end up to get in our destination. Why? Because the Holy Ghost is the creator of everything. He's the creator of everything. Hallelujah. So your mind, wanasema duniani kwamba, is a terrible thing to waste. Your mind, I say your mind. When you conceive something, when you conceive Christ, with the fullness of Christ, vipofu wataona through you. Ndio. Wasiosikia watasikia through you. Yes. But when the devil, ambapo anatumia mind zetu, unajua hata kuchoka kunaanzia hapa.
Kwa namwambia pastor leo. Kuna wakati unakuwa na kazi nzuri, unakuwa umechoka na hiyo kazi. Hata kama unajua inakupa mshahara mkubwa. Na unajua bila ule mshahara utapoteza na nyumba. Lakini unaamka asubuhi unasema leo nimechoka, hii kazi jamani. Come on. Kwa hiyo kuna kipindi unapokuwa unatembea na Mungu, kwa sababu sisi wanadamu tulivyo, our nature, we always want to follow what we want to follow. We want to follow us. I want to follow me. Don't tell me you're following us into God. I just want to follow me. So inapokuja kufollow the mind of Christ, ndio matatizo yanapoanzia. So give me 5 minutes, pastor, nakurudishia microphone. Go ahead, girl. About the mind, I just want you to live in this place. Why you know the power of your mind before the spiritual mind? Because there's a spiritual mind. I'm talking about your natural mind. Ambayo nitaiunganisha na humanness, being, personhood, your value, your humanity. Okay, let me go to the mind. What is mind? Vitu gani vinafanyika kwenye mind? Biblia inasema, as the man thinks, ndivyo alivyo. Huwezi kuwa above your thoughts. Hallelujah. This is powerful. That's why mabaya kuhusu wewe. Unajikuta una disvalue. Kwa nini? Kwa sababu faith comes by hearing any word. Not only a word from God. A word from God will exalt you. But any words, that's why we have to bind maneno watu wanasema sema juu yetu. Because yanakwenda naanza kuumbaomba vitu. Unajua mtu unaweza kuwa uko you are so beautiful. Lakini the enemy anaweza kuwa amekuvalia garments ambao wewe mwenyewe hujui. Through prayer, you unatoa ile garment. Hallelujah. So mind, thinking. In your mind, you reason. In your mind, vinakuja vi attitude, vitabia. Kwa sababu anayejiona athamani anatembea kama athamani. Anayejiona maskini anatembea kama maskini. Aliyekuwa educated enough anatembea huko anajiamini kwamba I'm so educated. So let's see what the Bible says about the mind. Romans 12, 1 up to 8. Romans 12, 1 up to 8. According to the Bible, how should we develop our minds? That is what I'm teaching. According to the Bible, how should we develop our minds? In Romans 12, 1 to 8, nasema, do not conform any longer to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind. And then you'll be able to test and approve what God's will is. Nasikia translation. Yeah. In NIV. Anasema, then you will be able to test and approve what God's will is. It means his good, pleasing, and perfect will to you. Our relationship with God, our relationship with God. Okay. Mahusiano yetu na Mungu yanatakiwa ya influence our walking on earth. Mahusiano yetu na Mungu, okay, our relationship with God needs to influence the way we think, the way we walk, the way we reason. But remember, if you don't spend time, kama how spend time na mtu fulani, huwezi kujua anawaza vipi. Umekana baba yako na mama yako kwa muda mrefu. Ukiwa na rafiki akija nyumbani, atakufanya kitu anamwambia wewe ukifanya hivyo mama atakasirika. Kwa sababu you know your ways of your mama and you know your ways of your father. So tunapojikuta kwamba we don't have the mind of God, or atujui a specific Mungu anataka nijue maisha yetu. Ndio. Hatuwezi kwa influence wale ambao tunakaa nao kwa sababu I don't know my mom and my dad. Amona. Yeah. Kwa hiyo unakuwa kama mtoto wa kambo. Anachokupa jirani na wewe unaogopa. Come on. Lakini kwenye Mungu hatukii kuwa kama watoto wa kambo. Tunatakiwa kujua test ya Mungu. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo anasema Christians are called to not conform any longer to the paradigm of this world with its behaviors and customs that are really usually selfish and often corrupting. There's nothing that you will think nje ya Mungu ukao kufanya. Biblia inasema kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema kuna kipindi alijuta. Wanasema Mungu alijuta, lakini Biblia inasema alijuta. Kwa nini amemfanya mwanadamu? Kwa maana kila aliwazalo ni ovu. Come on. Do you know that verse? Ndio. Unajua hiyo verse? Ndio. Anasema Mungu akamwangalia mwanadamu aka regret. Kwa sababu kila akimcheki mwanadamu kwenye mind, kila wazalo mwanadamu ni ovu. Hiyo inakuonyesha kwamba nature zetu ni hatari kama hazina Mungu. Na nature zetu ni hatari Mungu akipungua. Biblia inasema kwamba nimewaangalia, nikaona kwamba kwenye mizani yangu hamwenei. Kwa maana there's a time nilikuwa nikikuangalia unaenea, lakini sasa nikikuangalia hauenei. Anasema rudi ulipoangukia. Anasema usipofanya hivyo nitakutema. Kwa nini? Kwa sababu siwezi kukaa na wewe ukiwa cold or hataki lukewarm. Na wakati mwingine anaweza kusema nimetembea na Mungu nimeshindwa. Kumbuka, anayekusaidia ni Roho Mtakatifu. Hakuna anayeweza kutembea maisha matakatifu kama hana Roho Mtakatifu. Hakuna. He will teach you to walk right, he will teach you to think right. Sometimes he will teach you even to respond. It's good. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Okay, it is impossible to avoid most worldly custom and still be proud. Okay, let me not go there. 1 Corinthians 2, chapter 2, verse 6 up to 16. Unaweza kaandika tu. Wa Korinto wa kwanza, mstari wa pili, 6-16. Sura. 1 Corinthians, chapter 2. Thank you. Verse 6 to 16. Excellent girl. Thank you. Glory to God. The spiritual man, when he says spiritual man, put your mind, spiritual mind. Mm-hmm. But it has connection with your natural spirit. Come on. Natural mind. Come on. And Asama, the spiritual mind makes judgment about all things. But he himself is not subject to any man's judgment. For who has known the mind of the Lord that he may instruct him? But we have the mind of Christ. Can somebody read in Swahili? That's good. Ili watu tuweze kupata maana yake. Hopefully we have Swahili. Let's see. Mkiwa mnatafuta nimalizie kusema kwamba hakuna mtu anayeweza ku discern au kujua mind ya Mungu kama hauna Roho Mtakatifu. Your natural mind haiwezi kwenda kwenye powerful death of the mind of God who lives in the spirit. Read. You understand what I'm saying? Yes. Kama Mungu hatufungui macho akiingia mchawi hapa, hatutaweza kumjua. Kweli. Kwa sababu our natural mind can't discern the things of the spirit. So when you have the spirit of the living God, akiishi ndani yako huku unasoma neno la Mungu, kufuata maneno ya Mungu in the natural mind, he has a way ya kukupa a good judgment. So you look at something, unasema haipashi kuwa hivi. You got the Swahili one? Okay. So next Swahili. Hekima tunayofundisha ni hekima ya siri ya Mungu ambayo imefichwa kwa wanadamu na ambayo Mungu alipanga kabla ya ulimwengu kuwepo. Umesikia alivyosema pale? Tunafundisha hekima ya Mungu ambayo haiwezi kuwa revealed kwa mwanadamu kama hana connection na Mungu. Ndio maana the things of God is a foolishness to the things to watu wa duniani. Kwa hiyo the mind of Christ itatusababisha tuweze ku walk with God, because anasema hivi, I pray that you have the mind of Christ.
There's a kind of mind that Christ had. That's why he was able to go to the cross. Kuna mind ya Mungu lazima ituingie tuweze kufa na Kristo hivi hatuwezi. Amen. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Pige makofi Mungu kwa ajili ya Pastor Nuno. How many believe Pastor Nuno need the session? Pastor Nuno need the session. Ndio, Pastor Nuno anahitaji kipindi kabisa cha kufundisha na ana mafundisho mengi sana. Hallelujah. Hallelujah. I'm going to have discipline in nitulie kwenye hiyo screen. Sasa nikazungumza habari ya watu. Miongoni mwa vitu vinavyotuondoaga kwenye kukaa kwenye mtazamo wa wokovu wetu. Asante sana mama kwa kuongezea. Tumesema cha kwanza ni distracted driving. Tukasema kwenye kuendesha gari lazima utulie, uwe makini na gari na unapokwenda, ukiangalia usalama wa kwako mwenyewe wa gari, barabara unayoendesha, mashimo lazima uyaone. Ndio maana vipofu hawawezi kuendesha magari, kwa sababu hataona viti vilivyokuwa vya hatari katika kuendesha. Wokovu ni kama gari. Unapokuwa ndani ya wokovu lazima uwe na macho ya rohoni ya kuona vitu ambavyo vinaweza vikakupa ajali kwenye safari yako. Macho ya kiroho na ufahamu wa kiroho ni vitu muhimu unapotembea kwenye wokovu. Haleluya. Amen. Tukasema unapokuwa unatembea, destruction inatokea, inaweza katokea kwanza kupitia watu. Anaweza kuwa ni mume, sema mume. Mume. Tamka na nguvu nyingi, usiogope, hata kama mume wako yuko hapo. Sema mume. Mume. Sema mke. Mke. Tamka kwa nguvu hata kama mke wako yuko hapa. Mke. Mke. Watoto, sema watoto. Watoto. Sema ndugu. Baba au mama. Dada, kaka. Dada, kaka. Na ndugu wote. Na ndugu wote. Thank you so much. Unaweza ukawa unapenda Mungu, unatembea na Mungu, unataka kumjua Mungu. Lakini huyu mume, huyu mke uje naye hakutii moyo. Tena yeye anaweza kuwa ndio kikwazo kikubwa. Wewe wakati una kiu ya kumjua Mungu, yeye ana kiu ya mambo mengine. Mambo mengine. Na namaanisha mambo mengine, anaweza kuwa ana kiu ya kutaka tu kufanikiwa kipesa. Anaweza kuwa ana kiu ya kutaka tu kujulikana. Oh, nataka Yesu ajae ndani yako. Yeye anataka tu awe mtu fulani fulani tu. Famous. Chekbobu fulani hivi. Eh? Machekbobu si unawajua? Si Mungu atusaidie jamani. Kwa hiyo ukianza safari ya kutembea na Yesu ya wokovu, anza kuwa na macho ya kuwachunguza wanaoweza kusababisha safari yako ikawa na ajali. Kama kuna watu wamepata ajali za kiroho mpaka leo hajainuka tena. Unanisikia? Narudia tena. Kuna watu walipataga ajali za kiroho mpaka leo hawajainuka tena. Mmoja tu ilitokea bang chini mpaka leo. Na ajali ya kiroho inayopotokea, huwezi kujiponya mwenyewe. You can never recover yourself from it. As long as hutaki kuwa transparent, ukaomba uombewe, hautatoka. Utaacha hiyo tabia wiki mbili, wiki tatu, wiki nne. Utaacha mwezi wa kwanza, mwezi wa pili.
Kwa nini? Kwa sababu haujaombewa kuwa delivered out of that. Lazima kuwe na maombi maalum yanayoweza kuwekwa juu yako kuvunja. Jamani, ni roho. Ni roho ya kuzimu. Inatafuta namna ya kukuangusha usitembee na Yesu tena. Inapitia kwa watu tumewataja. Mume, mke, ndugu, marafiki, you can name it. Kuna mwingine ana wazazi hawana hande na Mungu kabisa. Tena uko na baba au mama, mke au mume, mwanasiasa. Oh, basi shida unayo. Mwanasiasa ni tofauti na mwana, come on, mwana wokovu. Mungu amesema nini? Mwanachama. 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 Mungu atusaidie. Tuko pamoja. Mwanasiasa ni tofauti. Mahali ambapo mwanasiasa mzuri kwa tafsiri ya Kikwetu ni yule ambaye anazidi kujulikana na kupata sifa mbalimbali kwa watu. Kwa mahali ambapo anaweza akashushwa, lazima akate kona. Hata kama ameokoka atapiga kona. Tuko pamoja. Kwa lazima unapotembea safari ya wokovu, lazima uweke macho yako mbele, uwe makini na safari yako, uwe makini na wokovu wako, usiruhusu watu ambao hawaelewi lengo na nia na kiu ya moyo wako. Wako wa mama wengi, wadada wengi, vijana, wa kike na wa kiume, walikamataga Mungu mpaka wanafurahi walipokutana na marafiki wahuni. Sema wahuni. Wahuni. Tamka kwa nguvu nyingi, sema wahuni. Wahuni. Nilikuwa nasema tu washenzi, lakini usiseme kwanza hilo neno. Sababu kuna watu ana unanisikia? Kwanza usome mstari, utaelewa vizuri. Leo utaeleweka. Sema mstari kwanza. Tuanze na Warumi sura ya 16. Tutasoma mstari wa 17 mpaka 19. Amen. Warumi sura ya 16. Tunasoma Kiswahili. Kwa hiyo fungua Kiswahili pale. Na kama huna Biblia, basi Bwana atakubariki na Biblia, kwa sababu hapa kanisani tunajitahidi tuwe na Biblia pia. Amen. Amen. Tuko pamoja. 17 mpaka 19. Alafu unapokuja Bible study Jumanne, usisahau kuja na daftari. Kwa sababu lazima ujiambie kwamba siku moja hautabakia kuwa mshirika tu na mtu wa kusikiliza. Siku moja utakuwa mtumishi, unayefundisha wengine. Si unajua NBC inakuwa? Jamaa, si unajua kanisa linakuwa? Kwa hiyo wewe unayekuja Jumanne, wewe sio sawa sana na anayekuja Jumapili peke yake. Kwa lazima ujiambie kwamba siku moja Bwana anakupandisha, wewe utakuwa mwalimu tena kwa wengine. Hayo unayoyaandika leo yatakusaidia baadaye. Amen. Sasa tunasoma Warumi 16 mstari wa 17 mpaka 19. Hebu soma. Mama mchungaji. Yes. Mama mchungaji Dolis. Saidie hiyo. Anayesoma, nasoma wewe, si ndio? Swahili 17. Tasoma katika jina la Yesu. Ndio. Ndugu zangu nawasihi. Waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza. Waangalieni wahuni wanaofanya mambo ya kukwaza, mkajiepushe nao. Ukafanya nini? Mkajiepushe nao. Shida ni kwamba kama na wewe kuna asali unaipenda huko. Nani huwa anapenda kuacha asali? Kuna kitu unakapenda na wewe huko. Amekuletea kitu na wewe unakapenda. Na hali yako ya kiroho sio nzuri. Kujichomoa mpaka Bwana akusaidie. Uongo. Leo kitaeleweka. Haleluya.
Tuendelee kusoma mama mchungaji Doris. Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo. Ndio. Bali matumbo yao wenyewe. Come on now. Na kwa maneno laini. Kwa nini? Kwa neno laini. Maneno laini. Si tulia mama, tulia hapo kwanza. Usipoteze. Siasa, maneno mazuri. Eh? Unaambiwa hiki, nitakununulia kile, nitakupa hiki, wewe uko hivi, wewe uko vile. Ukitembea nasikia kama macho yanataka kutoka. Ukionelea, yeah. Basi maneno mengi yanapigwa. Akimaliza kuzungumza akili yako ya kawaida ime kabisa mtu mzima. Na akili zako zinaenda. Umeambiwa macho yako yako kama elimu. Macho kama gogoni. Unasema oh jamani, oh my God. Oh my God. Sema leo ni leo. Sema chumba jigonga. Nipige. Yesu atusaidie. Maneno laini. Nataka kuyasikia. Pale kuna kwenye neno laini kuna kaneno naongezea na zawadi laini. Hujawahi kupata Gucci ya aina fulani. Unaletewa zawadi ambayo ulikuwa kubwa. Na wewe ndio umefika tu ujuzi kutoka Kiganza. Unajua Kiganza kwanza? Unajua Kiganza nini? Ni kijijini ambako baba yangu alizaliwa. Kigoma kule. Ndio umeshuka tu umetoka zako wapi kijijini kwa mdogo? Nyeregete. Iko Nyeramani. But anyway, don't mind. Hallelujah. Umeshuka kutoka mapolini. Umeingia mjini, unapewa zawadi. Umeingia Ulaya, kutoka maporini, umeingia Ulaya Marekani. Kuna watu tumeingia Ulaya, tuna ujuaji utafikiri uzaliwa Marekani. Kuna watu wanashinda barabarani, yuko state hii, yani kuzurura tu. Haleluya. Maneno laini. Zawadi laini. Sifa laini. Unasifiwa mpaka unajiona wewe dunia nzima ni peke yako. Unaanza kufungua milango ambayo upaswi kufungua. Sema Mama mchungaji anataka kunitoka. Leo sitoki mama. Leo nimeganga mala. Sema haleluya. Endelea kusoma mwanangu. Twende. Let's go. Na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya wanyofu. Tulia pale. Maneno laini na ya nini? Kujipendekeza wafanya nini? Waidanganya mioyo Wanyoofu. Watu wanajitakia Mungu. Watu wanatembea na Mungu. Watu lazima tujilinde na watu. Amen. Watu malizie uwapi. Kuna mstari mingi sana lakini nitakupatia michache tu alafu twende mbele. Proverbs, Methali sura ya 12 mstari wa 26. Methali sura ya 12 mstari wa 26. Lazima tuwe waangalifu jamani. Unapotembea kwenye wokovu, lazima ujue kama hili gari la wokovu linawindwa. Kuna watu hawapendi wewe umeokoka. Kwa sababu ukitaa Mungu sana kuna vitu hawatapata kwako. Wanajua ukitaa Mungu sana kuna mahali utaenda nao. Kwa hiyo akiona kupunguza hali ya ulokole ni jambo zuri. Anakudesensitize. Ndio maana mama amesema kujijua kwanza wewe. Lazima ujijue. I'm not here. Mimi sio bei rahisi. Hallelujah. Uliokolewa
na damu ya Yesu ukasafishwa. Damu yenye thamani. Damu yenye thamani ya Yesu ikakutakasa, ukaokolewa, ukasafishwa, ukabebwa, ukaingizwa kwenye ufalme wa Mungu, ukafanyika kwa mtoto pekee, mtoto wa kipekee mbele za Bwana. Una thamani mbele za Bwana. Kwa kupigwa kwake ukaponwa, ukainuliwa. Ujiangalie kama ni mtoto mwenye thamani mbele za Bwana. Lazima ujue kujiheshimisha na kuwafanya wengine wanaokuzunguka wakuheshimu. Hasiye kuheshimu unafanya nini? Kata. Asiye kuheshimu, asiyeheshimu wokovu wako, anakuletea hicho kile. Kata juu kwa juu. Wokovu una gharama, si ndio? Lazima uwe willing kulipa gharama. Hebu nisome Mithali sura ya 12 mstari wa 26. Soma mwanangu. 26. 12:26. Proverbs 12:26. Mwenye haki kiongozi cha mwenzake. Mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake. Bali njia ya wasio haki. Proverbs 12:26. Yeah. The righteous is more excellent than his neighbor. Okay. But the way of the wicked seduce them. Is that the right verse? So that's what I'm getting. It says the righteous choose their friends carefully. Mwenye haki huchagua marafiki kwa uangalifu. Tuko pamoja? But the way of the wicked leads them astray. Lakini njia ya mwovu humpoteza. Humongoza upotevuni. Mwenye haki, mtakatifu, mtoto wa Mungu, anachagua marafiki kwa uangalifu. Ukiona umeanza kupenda pesa kuliko Bwana, kwisha kazi. Ukiona umeanza kupenda sifa kuliko Mungu, kwisha kazi. Ukiona umeanza kupenda mambo fulani kuliko wokovu wako, shida. Mungu atusaidie. Kwa lazima upige mstari useme okay, hata kama nilishakosea, naanza upya. Ninaanza upya. Sitaki mchezo, sitaki ujinga. Shakwikwi na Joji sitaki tena. Haleluya. Haleluya. Ni saa 3:18. Bado na kama dakika 12 afu niwe nimemaliza. Haleluya somebody. Haleluya. Mbona mnaitoka kama mmechoka? Haleluya. Naam. Haleluya. Na basta ongezea hapo. Lazima kujua yupi ambaye ametumwa na shetani anajua na anayetumwa na shetani hajui. Good word. Kazi ulio nayo. Job. Good word. Come on. Kazi ulio nayo ni hiyo, kwa sababu kuna wengine wanakuja hana clue kama ametumwa. Sikia hivyo. Mwingine anakuja anajua ametumwa. Yule anayejua anatumwa, anaweza sijui kama ametumwa, lakini the motive inside of that person. Anajua motive yake. Na kuna mwingine for real, amekuja lakini hajui. Sasa wewe, ndio unaweza pia ukamsaidia. Kama unajua, hivyo sio sawa. Kwa sababu, tusije tukafikia kila anayekuja kwako, akakufanya ukosee anajua. Mwingine hajui. Ndio. Na wakati mwingine Mungu anamtuma kwako ili wewe sasa ndio umponye kabisa. Kwa hiyo hapa kuna hekima ya kimungu ambayo inahitajika. Kwa sababu katika mwili wa Kristo nyumbani mwa Mungu kuna aliyeokoka jana, aliyeokoka miaka 10 iliyopita, aliyeokoka miaka 20 iliyopita, wote Mungu anatuweka pamoja. Tunapoendelea kuishi, Biblia inasema tunasuguana na kutakasana kabisa. Lakini kukiwa hakuna roho ya kutambua, hapo ndipo watu wanaangamia.
kwa sababu hata yule aliyekuja ambaye amekuja mchafu kweli lakini Mungu anataka atakasika kupitia wewe. Come on. Wewe usipojua kumsaidia, Biblia inasema hivi, shetani alipokuja kumjaribu Yesu, kwa sababu ndani ya Yesu kulikuwa kuna shetani. Come on. Hakuweza kumpata. Yake ya kuja kuniambia kitu. I'm giving an example because you cause. Akiniambia kitu ambacho sio cha kimungu. Kama ndani yangu mimi hakuna vya kimungu mungu. Is easy to join. That's good. Lakini kama ndani yangu kuna full of God. That's good. Without a quarrel, yani kuna ile tu kumwambia mwenzie kwamba unajua hii naona itakapotupeleka sio pazuri. Kuna jinsi ya kumtoa mwingine kwenye shimo bila kumfanya aendelee kusink. Kitu ambacho wa Kristo tumekosa, tumekosa usivi. Ndio maana watu wanaendelea kuangamia. Kwa sababu kuna mwingine akija kukwambia kweli anakuwa hajui, wewe unakimbia kwenda kumwambia mtu mwingine, hiyo roho umeiangamiza. Kwa hiyo kuna jinsi fulani ambayo Kristo mwenyewe Biblia inasema the beginning kumpenda Mungu is the beginning of wisdom. If mmewahi kusikia the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Mmewahi kusikia hiyo verse? The way you walk with God na unamuogopa, he has a way of giving you wisdom to discern things. That's why anasema the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kwa sababu hakuna mwenye fear ya Mungu ukampeleka kwenye shimo akadumbukia tu. Somewhere akifika kwenye shimo pale kidumbukia simu natoka. Come on. Hallelujah. Kwa hiyo Mungu atusaidie sio tu kukaa bali na watu kibumbumbu. Maanake pasa naomba niongezee kitu. Ndio. Kuna aina squeeze, kuna vitu vipi vinaendelea squeeze kwenye mwili wa Kristo. Ndio. Mwingine anasema kwamba mimi siwezi kutembea nao. Kwa sababu tayari anajiona yeye amekuwa kiroho. Ni hatari. Haujajua kitu. Na kuna mwingine, thank you Jesus, ili lazima niseme. Come on. Biblia inasema kwamba yule mwanamke alizini, thank you Father. Akakimbilia kwa Yesu. Alafu Yesu akasema yoyote ambaye hana dhambi au akwaza kumpiga mawe. Biblia inasema hakuna hata mmoja aliyeweza kumpiga mawe. Unajua maana yake nini? Huyu amezini lakini nyie kuna vitu mnavifanya vingine vya siri. Huyu tu amekamatwa. What about the thing that you do in secret? Come on. Makata bahasha. Hapo wengine hawaoni ambapo na wewe unatakiwa kupigwa mawe. Jesus. Lakini kupigwa Jesus. Yesu akamwambia yule mwanamke nenda and sin no more. Jesus. Lakini wale wengine aliwaambia kama kuna mmoja wenu yeyote hajatenda dhambi, hawa kwanza kumpiga. Kwa nini huyu alikamatwa? Na kwa nini namleta tu mwanamke? Mwanaume aliyezini naye yuko wapi? Arabashanda. Wote wawili waje hapa mbele. So kuna jinsi ya dhambi zinazoonekana zinapigwa mawe. Come on. Na zile dhambi zilizokuanza sin ndani yangu ambao zimeoza. Atipigwi mawe. Come on. Watu wanaona reaction za tabia zako. Wanasema unaoza wewe. Jesus. Kuna areas unafeli umeoza. Kwa hiyo yule aliyezini na wewe kama ni hell, ni hell, ni hell. Kwa I pray that God will open our eyes. Hallelujah. We will not see only the sin of outside. Come on. While we're walking with the spirit of sin in our hearts. Come on. And we don't do nothing about that. Jesus. Because nobody can see. Hallelujah. But the Bible says, siangalie nje na angalia ndani. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muhimu sana aliyosema Pastor Nuno. Lazima ujue huyu ametumwa na shetani na anajua au shetani kamtuma yeye mwenyewe hajui. Yule aliyetumwa na shetani unampiga kavu nyeupe bila kukopa. Juu kwa juu. Haleluya. Bang! Out nje, toka, kwenda kule. Hakuna urafiki wala ni ukopeshi wala ukopi. Na unaongeza verse pastor, because everything we do with the evidence from the Bible. Biblia inasema kwamba Peter alipokuwa anamwambia Yesu kwamba hautasulubiwa, Yesu alimwambia kwamba nitakwenda kusulubiwa. Peter akasema hapana. Yesu akasema rudi nyuma shetani. Alikuwa anampinga shetani, alikuwa anajua Peter ana nia nzuri.
wala hana ubaya na Yesu ni mwanamke. Hayuko aware with the things that are going on inside, through him. Come on now. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo we have to check ourselves every time. Hata ukipewa a good counsel. You know, people of God, I read this book of about psychology. Huyu mwana saikolojia anasema hivi. He's very well known in America. Ameokoka, he saved right now. Anasema we counsel a lot of Christians. Come on. Christians, Njoo. They have a tendency. Njoo. No, we're on Facebook, bye. Leo. Glory to Jesus. Baba is teaching something. Christian, they have a tendency of running Come on. To the psychologist. And the psychologists, they deal with mental, physical, and the earthly realm. They can go in the spiritual realm. Uh-huh. So this man is, I want to say, Makwamba, everything is in the spirit. So for you that you know God, the thing ambayo unakuja kwa sisi psychologist, kama ungemjua Mungu ukasink ndani ya Mungu, kila jibu ungekuwa nalo. Lakini kwa sababu unataka kudeal na watu ambao ni wana reason logically, mnajikuta wa Kristo, mnatoka kwenye realm of the spirit, you go back to the realm of the natural, which you used to walk in the natural, then Mungu akakuokoa akakupeleka in the spirit. You don't want to get counsel from the spirit. You come back and get counsel in the natural. At the end of it, unafeli. Kwa sababu the mapepo in the spirit hawezi kukuacha wewe kwenye natural. Kwa sababu once umeokoka ulitangaza vita. Ina maana ulikuwa unamwambia shetani kwamba I know you more than anything. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapoingia ndani ya Mungu tusiingie half half. Go deep. Go deep in the water, in the ocean. Yani go deep kiasi ambacho mpaka shetani kama vile pastor aliposema, anataka kukumeza na kutema. Moto. Anajua huyu mtamswalo siku mbili tatu yona. Lakini somewhere yule samaki bila teme. Kwa sababu alipo realize kwamba I gotta go to Nineveh, ilibidi aende tu. Kwa hiyo I pray kwamba when I read that thing, Bwana akanisaidia kwamba unaweza ukaishi maisha yako duniani usijue your destiny mpaka unakufa. Amen. Kwa sababu in order for you to know your destiny, sio tu a natural education. How many people are in a school are natural and they're nothing right now? For example, kuna watu they are so educated, lakini sasa hivi hawawezi kupata kazi kwa sababu ya pombe. Pombe tu. Ilimfanya akaenda jela, alipotoka jela kazi za maana hawezi kuzipata tena. Na yuko so educated. Why? Because the education aliyonayo haiwezi ku fight with the demons of the natural. Come on. But when you go in the spirit, even if ulikuwa mlevi, na your life ikaribika, when you go deep in the spirit, God atakwenda kwenye kazi ambazo kuzijuaga, akazivuta, anakuenda, anakuenda, anakuenda. Why? Because things have to come from the realm of the spirit. Come on. So you can be handled. Come on. Jesus, hallelujah. My God, I feel fire. In the name of Jesus, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nibadilishe. Nibadilishe. Napenda. Napenda. Nikujue.
Sema kwa jina la Yesu. Ninavunja roho zinazonitafuta kuniondoa kwenye safari kwa jina la Yesu. Kwa moto kwa jina la Yesu. Kwa moto leo ninatangaza, leo ninatangaza, sitaki mchezo. Mimi nasonga mbele, mimi na Yesu mbele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangu leo, tangu leo, tangu leo nitaongeza kuomba. Tangu leo nitasoma neno kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru sana kwa ajili ya watoto wako. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, namwombea kila mmoja jioni ya leo, katika jina la Yesu. Jehova, tembea nao, wasaidie, wawezeshe pale wanaposhindwa. Watoto wazuri hawa, wengine wanafanya vitu bila kujua, lakini sasa wanafunguliwa ufahamu wao wa kiroho. Wawezeshe, wasaidie, ni wa muhimu hawa, kwa jina la Yesu. Kwa moto inateketeza mapepo inayowangusha, navunja nguvu inayowangusha, roho zinazowangusha. In the name of Jesus, upon fire, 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 moto kwa jina la Yesu. Lord, I bless your name. Now thank you now. In Jesus' name. And everybody shout amen. Shout hallelujah. Give the Lord a mighty hand, everybody. Give the Lord a mighty hand, everybody. Pige Mungu makofi na vigelegele. Vigelegele, vigelegele. Hallelujah. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Hallelujah. You may be seated. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Mungu akubariki sana. Na Mungu akupiganie. Na Mungu akuwezeshe. Hapa ndani tuna watumishi wa Mungu. Hapa ndani haijalishi uliyoyafanya, unaoyafanya, haijalishi. Kama ni mtumishi wa Mungu, ujue unaoyafanya ambayo yampendeza Mungu ni shetani anakuchelewesha. Anakuchelewesha. Lakini lazima siku moja breakthrough. Unajua jina la kanisa lako, sio? Unajua kanisa lako jina lako? All nations. Breakthrough. You got a breakthrough. You got a breakthrough. Atakushikilia siku moja, enough is enough. Devil, listen. Enough is enough. Imetosha. I got to get out of this. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Nimechoka na waongo. Nimechoka na wezi. Nimechoka na wazizi. Nimechoka na wahuni. Nimechoka. Na gata. Get out. Kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana. Washike mkono. Wawezeshe. Wajaze nguvu. In Jesus name. Amen. Hallelujah. Tumefikia mwisho. Sante Mungu utanisaidia kufinish. Tutakwenda kumtolea Bwana